karaha. So what up? We are in Mathare now. As you can see from the farthest side, huko ndiko demolitions zinaendelea, and there are a lot of people huku Mathare. So kuna vurugu zimekuwa hapa na zimeshinda hapa like the whole day due to what has been happening. So the reason why hatufiki huko ndani sana, it's because of the chaos and the insecurity that is with this area. Mnajua Mathare, even during the demonstrations zenye zilikuwa za maandamano last year, it was so chaotic. So you can see there are about 2 excavators ambazo zipo pale zinabomoa. Hiyo ni gorofa, inaonekana ni nyumba ya ghorofa 5 ndio imebomolewa, na kule kwingine pia bado ubomoaji unaendelea. So right now we are live here, tunaendelea kuwa keep updated with what is happening in this area, because it's not a joke what is happening in Mathare right now. A lot of people have been left homeless. Unaona pale huko hao ni watoto, unaona vitanda hizo zinatolewa, viti. Now this area right now maji cool down, but before nini ikuwe venye iko sahi, kulikuwa kumejaa maji yani. The floods had filled this area. So remember the president, when he came visiting the other day, he said that what should be done mostly is to make sure that the people that are living around those dangerous prone areas are mostly around the rivers, kwa sababu hii ni Nairobi River hii ambayo inapita hapa Mathare. Hii ni Nairobi River hii, ukiona hii ndio maji ile unaiona Ngangara, hii ndio maji unaiona sehemu zote Nairobi. This is the same water, so it was filled up and it brought a lot of the damages. Watu kumbuka walikuwa kilala kwa mabati a few days ago, but right now, so kwa sababu mafuriko imepungua, rais akasema what should be done is people should be relocated. Alafu wamepewa 10,000 mtu aende akakomboe nyumba mahali ambapo anakwenda kuanza maisha. And looking at the farther side, but there is heavy police deployment. Maafisa wa polisi wapo hapa to make sure that everything is well, kwa sababu the chaos that were here a few minutes ago, magari zimepata kuvunjwa vioo, a lot of things has been happening. So that's why I'm telling you it has not been easy around this place. Ndio maana kwa sasa ukitazama hata kule juu unaona raia wale huko wamesimama, wampiga kambi kwa wingi huko, trying to ascertain what is going on. Sisi tupo hapa, tutashinda hapa. We are trying to get the clear picture of the situation, ndipo tuweze kuwa keep updated. Wale ni watu pale unaona kule ndani kwenye maji, wale wanajaribu kubeba vifaa vyao and things ambazo wamekuja nazo, vitu ambazo ni za manyumba zao. They're trying now to get out of the place. Lakini unaona wanavukia kwenye haya maji ya Nairobi River. They're doing everything possible to make sure that vitu zao ambazo. Now one thing that is said to have caused this thing ambayo ni vita imeweza kutokea leo, it's because inaaminika kuna vyoo fulani, these public toilets ambazo zilikuwa zimejengwa na hawa vijana wa Mathare ambao these are jobless people, these are kids ambao ndio wanajaribu kujisanyia chakula, wanajaribu kujitengenezea maisha. So hizo vyoo vilipata kubomolewa. These people walisikia sasa mmetuguza pale pabaya, hatuna makazi, mnataka tule wapi sisi? So they decided, you know what, it's time now to start kuweza kuanzisha vurugu. So ndo maana kumekuwa na what has been happening throughout the day. Inaitwa Mathare, inaitwa Nairobi, naambiwa karibu Kanairo, karibu Kenya. So the people order, and the question is, where is the governor of this Nairobi? Governor Sakaja yupo hapo. Unajua hizo nyumba zinabomolewa, it is said that affordable housing zinapata kujengwa, and a lot of those things. Misemo ni mingi. Hata ukiyatazama manyumba haya huku, haya bado yashabomolewa haya.
So si mchezo da. You know, you living maybe in the suburbs, unaona tu maisha hapo normal, unaona tu maisha ni mvua inakuadhiri. Imagine wewe you know what is baffling a lot of Kenyans right now ni eti the president took the initiative of trying to justify the demolitions right now, justifying the demolitions. Rais wetu alidai ya kwamba mnajua ni aje, so itabidi tubomoe kwa sababu wale ambao wanaishi kando ya mito ndio ambao wanaathirika kwa kiasi kikubwa. So manyumba ambayo yapo kando ya mito, manyumba ambayo yapo around the riverbanks ziweze kuondolewa. That's why this is happening. So people are trying to understand what is the angle of Chief of Defence Forces here, right? The angle of the President of the Republic of Kenya, Mr. William Samoei Ruto. What is his angle? Kwa sababu unasubiriaje wakati mvua imeweza kuharibu na kuadhiri maisha ya watu kwa kiasi kikubwa hivi, ndipo wewe unaweza make the outstanding decision ya kuweza kudai ya kwamba you know what, tufanye ubomoaji, tuweze kubomoa mijengo, tuweze kurelocate people ambao wanaishi kando ya mito. Yeah, something that we are trying to understand. At the end of the day, you don't get the clear picture of what the president is bringing. Alafu kule mnaona vijana huko vurugu tupu. Hapo si mchezo. Kwa maana sisi tunaogopa ndugu zangu. Tunasema najua instead of risking it all, najua tumebeba bidhaa za kazi, so we stay far away from them, because once they realize you're carrying your equipment or you're carrying your things ambazo ni za kazi and they are worth something, these people, na ndio maana mara nyingine pia tunashanga how will they be helped, watasaidika kivipi? Maana kuna huo upumbavu walionao, most of the time they start fights with even the people that wants to help them. Unaambiwa ni vigumu sana kumtoa nguruwe kwa matope umwekee chakula kwa sahani umwambie akile, ni vigumu sana ndipo walivyo. Mimi si eti ni kejeli wala dharau nilizo nazo. Me, I'm just speaking out of what I have seen today, because as the media we came here to cover the whole story. We did not have any biased agenda, tulikuwa tunacover story. So these people, even the fight that has been happening, they have not been fighting with the police, nor the president, nor the Republic of Kenya. They have been fighting the downtown Mathare and the uptown Mathare. Kumekuwa na hizo vita, watu wa huku chini